Kuna chakula? Hapana. Pia human being. Anakula kama locust. Kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Wacheni mimi nikaoke. Uwezi tosea kwa bafu ile iko hapa. You are too big for that. Lazima atoe. Ah, wangu. Sitaki kukuona ukiingia pale kupoto kwa pesa. Sitaki kukuona. You guy, my guy, this my guy. Ariechu, mukoche chini. Alifika aje huko juu. Tutakokota mbaya. Sidio hiyo.